Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye unatamani sana kusoma Biblia na unasema hujui unaanzaje, basi anza pamoja na mimi katika safari hii ya kusoma Biblia kwa ajili ya kujiandaa na mwakani. Wakati huu tutakuwa tukisoma Biblia ili kuiweka akili yetu sawa. Akili ianze kuzoea. Katika mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tunasoma Zaburi pamoja na Mithali. Mwezi huu wa 8 tutasoma Zaburi. Mwezi ujao tutasoma Mithali. Kwa hiyo kila tarehe na mstari wake. Kwa mfano leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunasoma Zaburi sura ya kwanza. Yaani tunaisoma sura ya kwanza yote. Haya, tusome sasa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Leo tunajifunza nini? Tunajifunza jinsi ya kumcha Bwana, yaani jinsi ya kumpendeza Mungu. Unapotaka kumpendeza Mungu, hutakiwi kukaa barazani pa wenye mizaha. Watu wenye mizaha ni watu wa namna gani? Ni wale watu ambao wanatania jina la Mungu. Kuna mmoja akasema, kwa mfano, umeenda chooni, umekuta cheki ya milioni 50 pamoja na Biblia, halafu maji hayatoki. Utachagua nini ili kujisafisha? Huo ni mzaha ambao Mungu anachukizwa nao. Na wewe ambaye unataka kumpendeza Mungu, hutakiwi kukaa na watu wa mzaha wa namna hii. Watu ambao wanalitukana jina la Mungu, watu ambao wanaleta utani kwenye masuala ya Mungu, watu ambao wanalitania jina la Yesu Kristo. Ili Mungu akufurahie wewe, unatakiwa ukae mbali na hawa watu. Wala hutakiwi kushirikiana nao wala kuwasogelea. Na wewe unapojitenga na watu wenye mizaha, unafanya Mungu akufurahie, na Mungu akikufurahia unafanikiwa. Kila utakalokuwa unalitenda litafanikiwa. Utaanzisha biashara, biashara itafanikiwa. Hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwako, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe, kwa kuwa umemfurahisha, umejitenga na kukaa mbali na watu wenye mizaha. Umeelewa mpaka hapo, si ndio? Sasa nakupa namna nzuri ambayo utakuwa ukisoma neno. Hili neno litakaa moyoni. Likikaa moyoni, utaanza kulifanyia kazi. Unaposoma neno, soma kwa sauti ili akili yako isikie. Yaani soma hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kwa hiyo kumbe huyu mtu ambaye haendi kwenye shauri la wasio haki, manake wale watu wenye mizaha, huyu mtu achangamani na watu wenye mizaha, watu wanaotania jina la Mungu. Au unaweza ukaitamka sasa we mwenyewe, ukaisema mwenyewe kama ndo unajitajia sasa: heri mimi nisiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala sitasimama katika njia ya wakosaji, wala sitaketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo itakayonipendeza, na sheria yake nitaitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo ninapaswa kutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Maana yake unapaswa kutafakari neno la Mungu, sheria zake, yale maagizo ambayo ametupa kupitia neno lake, ndio unapaswa kuyatafakari. Unapokuwa upo kitandani, kabla hujalala, umeshamaliza kusali, unatakiwa ufikirie sasa kuhusu habari za Mungu. Ufikirie kuhusu yale mema ambayo amekutendea, ule ukuu wake, zile ahadi zake kupitia neno la Mungu. Hapo ndipo unalala. Yaani ukimaliza kusali, ule muda wakati unatafuta usingizi, usianze kufikiria vikoba, usianze kufikiria kuhusu kesho. Sasa kesho itakuwaje biashara? Wateja siku hizi wameadimika. Unatakiwa kufikiria hivyo. Unatakiwa ufikirie neno. Unapofikiria neno kabla ya kulala, unafanya ili neno likakaa moyoni. Wakati umeamka ukisha sali, ukalifikiria neno, unafanya neno linazidi kukaa moyoni zaidi.
Kwa hiyo ndio hatua ambayo neno linapokaa kwa wingi ndani ya moyo wako linakuepusha na wewe kufanya dhambi, kwa sababu unapoweka neno la Mungu ndani ya moyo wako ni ngumu sana wewe kutenda dhambi. Soma Biblia yako kwa sauti ili akili isikie. Akili na yenyewe inasikia. Kwa hiyo unaposoma kwa nguvu hivi, akili inasikia. Alafu ikishasikia akili inalipeleka ili neno moja kwa moja moyoni. Mwanzoni unaweza kuona kama ni ngumu, lakini kwa kadri ambavyo unaendelea kusoma ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anaendelea kukusogelea, kufundisha. Unaanza kuelewa kidogo kidogo. Baadaye unaelewa vizuri kabisa na anakupa ufunuo. Neno linaweza likawa limeandikwa kwamba majani mabichi, lakini Roho Mtakatifu akakufunulia majani mabichi kiroho, maana yake ni ustawi, ama kwa lugha nyingine tunasema mafanikio. Kwa hiyo majani mabichi ni mafanikio. Namna unavyozidi kusoma neno la Mungu ndivyo ambavyo unazidi kupata ufunuo wa neno, na hiyo sasa itakurahisishia hata katika ndoto zako, kwa sababu ndoto tafsiri yake inatokana na kusoma neno. Yaani tafsiri zote ziko humu kwenye Biblia. Ukishaijua Biblia ukaota na ndoto, utajua tafsiri ya ndoto, kwa sababu ndoto ni lugha ya kiroho. Inaweza ikaja direct moja kwa moja, inaweza ikaja kwa mafumbo, na mafumbo hayo yapo humu ndani ya Biblia. Na ili uweze kulipenda neno la Mungu zaidi, unatakiwa usome mara 2 au mara 3 kwa siku. Yaani asubuhi unasoma, mchana ukipata nafasi unasoma. Kama mchana unakuwa busy na kazi, hauna muda wa kushika Biblia, basi jikumbushe mistari ambayo ipo kichwani, mistari ya Biblia. Kila mtu anao mstari ambao upo kichwani. Utaje huo kila siku, uwe unautaja. Unaweza ukatoka hata nje hivi ya ofisi ukautamka kwa nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Kila mtu anao mstari. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo mchana ambapo unakosa nafasi ya kusoma Biblia, utamke ule mstari ambao unaukumbuka. Hiyo itafanya akili yako kuzoea neno la Mungu, na kwa kadri ambavyo akili yako itakuwa inazoea neno la Mungu, manake sasa yale mawazo mabaya yanaondolewa, linajaa neno la Mungu, linajaa neno la Mungu. Hata ukiwa unatafakari kuhusu ukuu wa Mungu na mambo ambayo Mungu ameahidi kupitia neno lake, na huo ndio utakuwa mwanzo wa wewe kuwekwa huru. Manake unapoijua kweli inakuweka huru. Na ndio tunakuja kwenye ile pointi kwamba kuna mambo mengine, matatizo mengine yataondoka kwako, sio kwa sababu umeombewa, ni kwa sababu wewe umeijua kweli. Kweli ni neno la Mungu. Ukijua kweli inakuweka huru. Nadhani kwa siku ya leo tutakuwa tumeelewa. Kwa hiyo leo tumesoma Zaburi sura ya 1, kesho tunasoma Zaburi sura ya 2. Usisahau kusubscribe channel hii. Ubarikiwe sana.